sasa waziri, wakati rais alienda kule Kisumu, akatupilia mbali deni ya wakulima wa nini? Wa miwa. Sasa sisi hapa tulisikia wivu. Tukajiuliza na sisi, ile deni ambayo tuko nayo hapa Murue, Kofi Mila, hiyo nayo tutafanya nini nayo? Lakini sababu rais wetu ni wakusikiza, ndio maana amekutuma hapa leo na habari njema, si ndio? Ili tuambiwe hii kahawa yetu ambayo iko hapa ndani itanunuliwa vipi, na ndani yetu nayo itaenda namna gani. Waziri, ni vizuri nikwambie ile deni ilitupiliwa mbali huko 117 billion iliongezeka pole pole kwa miaka karibu 10. Haikuwa 117. Sasa hii yetu kidogo tungependa shughulikiwe kabla ikuwe mingi, ili hawa wakulima wetu hiyo biashara yao iweze kunawiri, na pia wale factory na society za wajaweza kuleta kahawa hapa walete hapa ili tuende mbele pamoja. Sasa hawa wakisaidika, waziri, sasa ile mpango ya rais wetu ya kutoa watu kutoka bottom kuwapeleka up sasa itakamilika, na itakuwa shangwe na vigelegele kwa serikali, I mean kwetu kama wakulima. The average age ya hawa wakulima wana waziri, the average age is around, let's say 50 years, 50-55, actually 60 years. Inamaanisha vijana hawataki kulima kahawa, si ndio? Na kwa nini hawataki kulima kahawa? Kwa sababu wakati walizaliwa walisikia baba zao wakihaidiwa kwamba kahawa itapata nini, na mpaka saa hii bado pata, si ndio? Kwa hivyo ukiambia huyo kijana alime kahawa atapata pesa, atakubali? Hapana. Hatakubali. Kwa hivyo tuliahidiwa na serikali mingi kwamba hii mambo ya kahawa itashughulikiwa. Lakini mimi niko na imani na serikali yetu ya Kenya Kwanza, kiongozwa na William Ruto, kwamba sasa hii biashara ya kahawa itakuwa sawa. Kwa hivyo mpelekee message yetu, waambie, mwambie tuko na imani. Na pia tuko na imani na naibu wetu wa rais Rigathi Gachagua akiendelea kupigana na wale makatels ambao wanakausha maneno. Kupitia ministry yako, idara ya cooperative na waziri wako wa kilimo, nimewaona hapa mahali kuna shida ya management. Let them be proactive, waende pale wasikie shida ni nini, ndio confidence ya wakulima nayo iende juu. Naye county commissioner, kwa sababu wako hapa, kahawa imeibiwa kwa factories mingi sana. Sijui ni kwa nini serikali inapetiana askari wakalinde pesa ya bank, ya Equity, ya Cooperative, ya askari ni wengi. Ya? Askari ni wengi sana. Lakini kahawa haipatiwi askari. Mimi ningetaka kuomba wakati kahawa inakomaa, wacha county commissioner pamoja na security committee wapange ratiba, wapatiane askari, hata kama ni askari wawili wawili, wakiwa na bunduki, walinde factory zetu mpaka wakati hiyo kahawa itatoka hapa, kwa sababu kazi ya kulinda mali na watu wa Kenya ni ya serikali.